Dunia ya leo ni tofauti na dunia tuliyotoka. Miaka ya nyuma, ukitaka kupanga mambo kama haya, unapanga ardhini, unakuja field. Lakini kutokana na teknolojia sasa hivi mambo yanapangwa kwenye mtandao. Humuoni mtu anayepanga, lakini wapo watu wanapanga, na wanaweza wakapanga mpaka wakafanikisha kiasi kwamba wakawa wako mbele kuliko wale ambao wanazuia. Kwa hiyo kwa uchunguzi uliofanywa, ushahidi umebaini kwamba taarifa zilikuwepo kwenye mtandao, lakini pia na watu wachache ardhini walikuwepo. Na ushahidi tumeupata wapi? Hiyo mitandao ipo, lakini pia tumekwenda kukutana na wadau mbalimbali. Miongoni mwa wadau ambao tumekutana nao ni pamoja na watuhumiwa ambao wako magerezani. Tulitembelea magereza yote ambayo yana watuhumiwa, tukapata fursa ya kuongea nao. Lakini pia tulikutana na waathirika ambao walikuja pia na ushahidi wa picha. Baadhi ya majengo kama mnavyofahamu sasa hivi yana CCTV cameras, kwa hiyo yanaonyesha, na baadhi ya watuhumiwa pia ambao walionekana kwenye CCTV cameras wakifanya uhalifu, na wenyewe tumeongea nao na wamekiri. Baadhi yao wanasema walifuata mkumbo. Lakini sasa ni swali kwamba kama taarifa hizi zilikuwepo, hasa inakuwaje hamkuweza kubaini, hamkuweza kuzuia, mkaishia tu kwenye kudhibiti? Tuliloona sisi ni kwamba walizidiwa na speed, hivyo hatukuweza kupatikana. Na katika masuala ya intelijensia kuna vitu vinavyoitwa intelligence labs. Ni mapengo ambayo unapopata taarifa hupati taarifa yote kwa ujumla. Ni kama hadithi, unasimulia hadithi alafu na vipande humu ndani vinakuwa kupatikana. Lakini kingine ni hicho kwamba alichoelezea mzungumzaji aliyepita kwamba mbinu walizotumia ni tofauti na mbinu za kawaida. Mbinu za kawaida, maandamano huwa yanategemea yanaanzia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni watu wanakusanyana, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakiwa na ujumbe na kadhalika. Kwa hiyo mategemeo yote ya vyombo vya ulinzi na usalama walikuwa wanategemea kitu kama hicho. Lakini kilichokuja kutokea ni fujo zilizokuwa zinasambaa kwa haraka sana kwa kutumia pikipiki, lakini pia fujo zenyewe ziliambatana na kufanya uharibifu mkubwa, kuchoma vituo vya mafuta na kutawanyika katika maeneo mengi kiasi kwamba hata kazi ya kuzuia yenyewe ikawa